Ashawa ni sana mali yako. Nafaa sasa tupeleke na ria. Mfuruge kabisa. Aye, Rabala anakaa kutushoa mali yo mtiaji yako, sawa? Huyo, lazima tumade, eh? Naona? Pesa, hawezi enda nayo. Hawezi enda na madoo. Natatoa. Kweli, kweli. Simunajua mali mnampeleka. Inabidi. Lakini simunajua mali mtampeleka. Yeah. Nakuletea kichwa yake Maria mimi. Sawa. Na mfupa yake pia mimi nakuletea. Ukisafanya hivyo, tunajua venye tutawasha. Panga. Hatuwezi wangusa. Hatuwezi wangusa. Haina noma. Mambo itakuwa sawa. Haina noma Maria. Mimi ni ule msee, mimi ndo bazu. Ndio. Eh. Iko sawa. Lazima tuendelee. Unasikia je? Ndio maneno siko sawa. Iko sawa. Acha fala kama tuonyeshe fala mwanzake, si ndio? Ndio hata kama amefika bali. Ndio huyo. Yaani sai. Na kuingilia. Sawa. Eh, tumekuona tumesikia vizuri bali. Furahia. Tulia sasa, mtiaji ashatokea. Acha kunielekea jina bana. Mtiaji aje. Taufala. Wewe ni mtiaji umesikia? Wewe ni mtiaji, wewe acha ujinga bana. Nishare na miezi chote. Mtiaji. Sasa nimekuja. Kila mara unaangalia. Sasa anza na shughuli sahihi. Cheza chini. Cheza chini bana. Ah, basi tunakuamini bana. Haina noma. Tunaenda hivi tukijua kila kitu iko sawa. Iko sawa. Wewe ndio unionyesha, si ndio? Lakini huyu asipoonyesha endi atajua. Haina noma. Acha. Tumkata shingo. Hii shingo tutakata. Sasa amevaa namba 3 hapa. Tupige supu hii. Twende rato tuonyeshe rato. Ama. Sasa tukubebe kinjege. Sawa. Hai, twende hivi. Nisamee ama wawe tu kama siwa nyongo kama nisamee. Nisamee mtu kapelewa mbele. Akikufa, aki amu utakuwa unapata ng'ombe narara kwa kitanda usiku na nimkamba. Tuwa kamba? Yeah. La wapia, huu jaba, munga msamea tu. Misi esamea mtu lakini. Mi akona deni yangu lakini ninamulumia. Diseni atakanya wako huko kwa nini kwa leli. Ata wasabi waka ata muwana. Acha enda kanya wako. Ata wasabi. Bwana jamta makuri. Ni ajue hata deni ya mtu si vizuri. Unajua atapata nafasi ya kwamba mzama. Hm? Atapata nafasi ya kwamba mzama gani ya nini? Na huyo mtu vile unamwangalia anaomba mzama. Huyu, ule jamaa. Ni hapana. Nakwambia hata mali yako sasa yamekaa tu. Anasema eh nimewaweza. Eh. Hey, ana stress. Kwa? Eh. Hey. Somerada.
ni nini inaendelea pale? Ni kijana mmoja mmoja anajua. Eh? Huyu jamaa yalangata ni kama ni yeye anajua. Eh? Ni niende nione ni nini inaendelea huko. I'm going to go to the house. Jamani mtu wa madeni madeni. Mm. Ameko anako pesa arudishe. Mm. So nimempata amechapa huko kwa leli. Eh. Alikuwa ameralishwa hapo kando. Eh. Lakini najua ni madeni anapenda madeni. Sawa. So nashuku na vijana ni vijana wamenyorosa yeye. Eh, sasa nikaona wacha nimkini tumeshirikiana na rafiki yako hapa. Mm. Tumkimbisha hapa kwa hospitali. Mm. Tuone kama atapata usaidizi baadaye. Tutagharabia lakini lazima ataturudisha. Sasa kama ni mtu wa madeni, nani atagharamia hiyo deni anilipe? Bro, sisi tutalipa. Mimi na wewe tutatoa pesa tulipe. Akipona tu sisi ndio tunalipa. Lakini tutahakikisha yeye ndiye anatulipa sisi. Asipotulipa kuna vile tunachoa tutafanya. Madam, ile kitu utafanya wewe mshughulikie. Sawa. Tutarudi baadaye after some hours. Tuona anaendelea aje. Tufanye first aid kwanza. Sawa, nafanyia. Sawa, haina shida. Tunashukuru. Haya, asanteni. Ai! Daktari. Daktari! Wewe tulia. Tulikula pesa na wewe. Tulia nikusaidie. Wako wapi pati bazu? Maria. Hata wenye wamekuleta mimi sijawaona. Wako wapi? Si wamekuacha. Sabina kusaidia tu kama msamaria mwema. Baadaye uende Kinyata. Nakusaidia huko pia. Mimi tu ni first aid shughuli zingine. Kinyata huko. Sikuwa na wewe. Utakufa. Utakufa. Wewe si kufa. Pesa za watu ni muhimu kulipa. Deni unavaa ulipe. Zina deni ya mtu. Uko na deni wawezi kuumiza hivyo mbure? Ndio sababu siku zinda kule. Na mbona hukulipa? Lipa kama ni kidogo. Si. Niaje. Ndio sijinda kule.
Unavaa ulipe. Susan hayuko hapa. Mimi simjui, wewe ndio unamjua. Wewe ndio unamjua, mimi ndio nakuhudumia. Sina Susan hapa. Sio Susan. Susan ni nani kwako? Haya, mimi simjui. Wewe unajua bali huko saa hii. Sijui Susan ni nani. Susan ni nani? Susan, utabidi utulie kwanza nimalize shughuli zangu. Sawa? Unaelewana? Susan atakuja baadaye kumaliza shughuli zangu. Nipigie nani? Susan, wewe ndio unamjua, yeye ndio mlikula pesa na yeye, sasa ndio yeye amekuepa. Susan, si umempelekea pesa akakula? Ako wapi? Amekuepa. Weka hapo. Hata ukikufa mwili tunapeleka mocha. Daktari! Weka tu.